Bwana mimi naitwa Loni Ken, hii ni Ken TV. Leo sitaki nikuchoshe sana na kuletea game kali kati ya Tundaman na Alikiba ambapo wameona waingie uwanjani kucheza penati. Ukiacha katika muziki tunafahamu kabisa mfano ni Alikiba. Ila leo wameona waingie penati Tundaman na Alikiba. Bwana mimi kwa majina naitwa Josivana, ni star from Ziki. Bwana na my channel msisahau kusubscribe kwa jina langu.